Kiwa leo ni siku yetu ya Jumatano asubuhi, siku ambayo tunafanya maombi kwa ajili ya watu wote walio na matatizo tofauti, walio na shida tofauti. Na kwa miaka yote ambayo nimeifanya, nimeona Mungu akitenda makuu, akiyabadilisha maisha ya watu, ya kiafya, ya kifamilia. Hiyo miaka yote nimefanya, nimeona Mungu akishughulika. Sijachuta hata siku moja kwa mahali hapa siku ya Jumatano kama leo. Pamoja na kwamba nimekuja kuwaombea, nafikiri kama kanisa pia tuna mzigo wa taifa la Kenya, mataifa ya Afrika Mashariki na mataifa ya Afrika kwa sasa. Na kwenye taifa letu kuna janga ambalo naona shetani ananyemelea kuinterfere na maisha ya watoto wetu. Kama kanisa la Gospel Embassy tuna mzigo wa kuombea watoto wetu ili Mungu awasaidie wafikie hatima yao. Shetani alifamia shule ya Mkumu, nafikiri ni mapema mwaka huu, na nimeona kwa taarifa jana na kwamba kuna shule nyingine ya wasichana ya Eregi ambayo imefamiwa na shetani. Wanasayansi wana maoni yao, madaktari wana maoni yao, wizara ya elimu ina maoni yake, lakini sisi kama kanisa tunajua kwamba shetani anatafuta maisha ya watoto wetu. Wakati serikali inaweka mikakati na kufanya utafiti na kufanya uchunguzi, tunachotaka ni kwamba maisha ya wale watoto yasalimike. Biblia kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, Bwana ameahidi kwamba atatulinda na atatupa afya. Kwa maneno ya kitabu hicho, kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25, Biblia inasema, worship the Lord your God, and his blessing will be on your food and water. And the Lord says this, I will take away sickness from among you, and none will miscarry or be barren in your land. I will give you a full lifespan. Ni Yesu amesema mkiniabudu nitayaondoa magonjwa miongoni mwenu. Kwa hiyo kama taifa la Kenya, sijui ni akina nani wanaabudu siku ya leo Jumatano, lakini sisi kwa bahati nzuri tumekutana hapa siku ya Jumatano asubuhi. Na kuna tatizo kwenye taifa letu. Shule yetu ya wasichana ya Eregi kule Western Kenya inapitia hali ngumu. Wazazi wanapitia hali ngumu. Walimu wanapitia hali ngumu. Watoto wanapitia hali ngumu. Sijui ni akina nani wanamwabudu Mungu leo, lakini sisi tumepahatika tuko hapa. Na waomba ninyi mliokuja, pamoja na kwamba mna matatizo, lakini kumbuka mna jukumu la kuweza kusimama kwa niaba ya mwenzako. Nataka leo tuchukue nafasi ya dakika 3 tu. Tutamke neno. Na nina uhakika ili neno tutakalotamka kutoka hapa litakuwa na impact pale Eregi. Wale watoto wataponywa na Mungu na watasimama tena. Sehemu kubwa ya Ukristo ni kusimama kwa ajili ya mwenzako, sio kusimama kwa ajili yako. Imani uliyopata, vipawa tuliyopewa ni kwa ajili ya wenzetu. Mungu akunipa kipawa cha uponyaji ni chiponye.
alinipa kifanyike msaada kwa wengine. Hiyo story ya hiyo shule lazima ibadilike kabla ya mwisho wa wiki hii kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya nawaomba msimame tu ili mtamke maneno machache kwa ajili yao, nami ninakwenda kuomba kwa ajili ya wanafunzi wa Eregi. Yesu awaponye. Utainua mikono yako tu, mwambie Mungu kile unataka, kama mzazi, kama ndugu yako, mwambie Mungu ukawaponye wale watoto, ukabadilisha maisha yao, ukatengeneze anga yao. Tunakataa mbinu za kishetani. Iyo kazi ya shetani tunaitengua. Kila mipango ya shetani tunairudisha chini kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe peke yako ndiye Mungu na una uwezo wa kufanya chochote mahali popote wakati wowote. Nimenyosha mkono wangu kwa ajili ya taifa la Kenya, nikitimia matabau haya kama headquarter ya mbinguni kwa sasa. Kuna kazi ya kishetani inaendelea kwenye shule ya wasichana ya Eregi. Lakini kwa mamlaka niliyopewa na mamlaka ulioweka kwenye matumishi wako, ninakataa ile kazi ya kishetani katika jina la Yesu. Kabla ya mwisho wa wiki hii, jina lako litatukuzwa na litainuliwa. Natamka uponyaji juu ya kila mtoto, juu ya kila mzazi ambaye amekuwa affected, juu ya kila mwalimu kwa jina la Yesu. Baba, ukatende, ukawahurumie wale watoto. Wengine ni candidate. Chochote kilichofanyika, iwe ni by mistake, iwe ni by design ya kishetani, Bwana, tunaomba uponyaji juu ya wale watoto. Natamka uponyaji juu ya maisha yao. Kila mtoto ambaye anaweza kusikia tulimwombea, yule anaweza akatuona, waponye wote kwa jina la Yesu. Na madaktari wanaohusika tunawaombea, Bwana, ukawape neema, ukawape uwezo wa kutafakari, uwezo wa kuchunguza na kujua kinachoendelea, ili Mungu pia kupitia kwao kusipatikane mistake. Asante Mfalme kwa uponyaji, maana nimetuma neno la uponyaji wa kinabii kwamba kabla ya Ijumaa wiki hii njia itapatikana. Sante, najua kwamba shetani anaweza kuwa amepanga kwa shule zingine, lakini natamka uponyaji kwa shule zote kwa jina la Yesu, na kwamba watoto wote watakuwa salama na watafanya mitihani yao salama, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Watu waseme amen. Amen. Amen.